إنما الأعمال بالنيات. ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، نشهد أن نبينا وعظيمنا قائدنا قرة عيننا وصنادنا وشفيعنا مولانا محمدا عبده ورسوله. موضوع يتي اليوم من دوا نا changamoto zake na darasa la leo kwa tawfiki ya Allah litakuwa wazi sana. Naomba tuzungumze, naomba nisiwe mzungumzaji tu, naomba tuzungumze, tuambiane changamoto kisha tutafute suluhisho ya changamoto hizo. Ndoa ni kuwaunganisha watu wawili wapeane raha. Tunamchukua mwanamume tunamuunganisha na mwanamke, au tunamchukua mwanamke tunamuunganisha na mwanamume kupitia misingi ya kisheria. Kitu cha kwanza tunachoanza nacho ni uchumba. Kwani tafiti zimeonyesha watu wengi tunakosea kunako uchumba. Ndiyo tatizo la kwanza. Kwa nini tunakosea kwenye uchumba? Saidiane kwanza hilo. Mnadhani kwenye uchumba tunakosea wapi? Nimesema leo nitakuwa na darasa tofauti sana. Ni darasa la kuzungumza na mama zangu nyinyi. Mna mengi mazuri mnayajua. Nataka tuzungumze. Hivi ni kweli kwenye uchumba ndio tunakosea? Kwa sababu hakuna ndoa ambayo itaanza bila uchumba, lazima kuweko na uchumba. Na uchumba una malengo, sio ni uchumba tu, la, uchumba una malengo. Lakini ni kweli tunakosea kunako uchumba? Nisaidieni mama zangu. Kuna kitu unangamua kunako uchumba ndio kinaleta matatizo kwenye ndoa? Mimi naomba nisimame, naambie mama, kuwa huru kabisa, yaani usipate tabu. Sema mama, sema. Simama useme. Jamani, naomba leo tofauti na siku zingine. Nataka tuzungumze. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa mfano, tunakosea nini? Mama yangu anasema
anaona kama vigezo tunavikosea. Nikamuuliza vigezo gani, akasema labda dini au mali. Lakini hapo tena akasema hapana, mbona ndoa inapoanza kunakuwa kuna raha? Kwa hiyo uchumba sio shida. Ninasemaje jamani? Hiyo upande wa kushoto kwangu. Kwa sababu naamini baadhi yenu wamo ndani ya ndoa, na naamini kuna ambao ndoa zao ziko ICU, ninaamini kwa ambazo ziko kwenye wodi ya kawaida. Unajua mgonjwa akizidiwa sana anapelekwa ICU. Akipata nafuu anamtoa na mleta kwenye wodi ya kawaida. Hatimaye anapewa ruhusa arudi nyumbani. Na ndoa ziko hivyo hivyo. Kuna ambazo ziko wodi ya kawaida. Na kuna ambazo ziko ICU. Wakati wowote ndoa inaweza ikafa. Bahati nzuri pale ofisini kwangu msikiti wa Ijumaa nina baraza la kusuluhisha ndoa. Namshukuru Mungu na sijisifu kwa hilo. Maneno aliyesema mama yangu, anasema tunakosea vigezo vya dini, anadhani hivyo yeye kwa rai yake, lakini vile vile labda tunakosea mali. Sawa, labda anadhani kuwa mtu anapokuja akiwa hana mali atupate muda wa kumchunguza, tunamuozesha tu. Mama yangu mnasemaje huko? Naam. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndiyo. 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 Tunapokutana hatuchunguzani. Wanapokutana vioni wanaonekana wanapendana, hatimaye binti anamwambia leta posa. Anakuja analeta posa, hatimaye wanafunga ndoa. Baada ya muda yanadhihirika mambo ambayo hayakutegemewa. Jamani mnasemaje kuhusu hilo? Lina mashiko? Kuna mambo ambayo imetajwa kuna kwa uchumba. Katika hadithi ya Tirmizi radhiallahu anhu, Tirmizi rahimahullah, Mtume amesemaje kuhusu uchumba? Idha atakum man tardawnahu dinahu wa khuluqahu fazawijuhu fa in lam taf'alu takun fitnati fil ardh walfasadu kabir. Nyingine kaja, idha jaakum man tardawnahu dinahu wa khuluqahu fankihuhu illa taf'alu takun fitnati fil ardh walfasadu al'arid. Akikujieni mwanamume anayetaka kuoa kwenu mnairidhika na dini yake na tabia zake, pokeeni posa yake, muozesheni. Huyu analeta posa ya uchuma. Kuna posa ya maneno na posa ya maandishi. Hata kimtuma mtu, bana nimeona binti wa mzee fulani, nipelekee maneno, bana kijana wangu anataka kuoa, huo ni uchumba. Akikujieni mtu ambaye mnaridhika na dini yake na tabia zake, hapa kuna nafasi ya kujuana. So kujuana kuzini kama walivyo baadhi yetu.
posa ikishaingia ndani, moja ya makosa makubwa yanayofanyika ni kumuona sasa huyu mchumba analikiwa na mchumba mwenzie. Hili ni katika makosa makubwa sana ambayo tunayafanya. Kwa hiyo baba na mama, ile pupa ya binti yao waolewe, wanafika pahala wanamuona kama mchumba, ana haki ya kuja kumchukua mwenzie, wakatoka. Sasa hata kama ametoka, baba akiulizwa mama, wanasema Khadija katoka na mwenzie, yule mchumba wake. Ah, katoka na mchumba wake, haina shida. Hakuna pahala ndani ya sheria tumeruhusiwa hivyo. Hakuna. Hilo ni kosa la kwanza katika uchumba. Kuna mtu anampenda binti, anataka amuonje tu. Yuko tayari kuleta posa, na ndani ya posa akaweka hata 200,000 kuwatamanisha. Kwa hiyo kishampa ruhusa ya kuondoka naye, anakwenda anakotaka, haulizwi. Wakishamaliza uchafu wao, anapewa na vizawadi, anakuja navyo. Mchumba wangu kanipa hivi. Kile kitendo cha kumpa ruhusa aende naye, akenda akajua madhaifu yake, ndio mwisho wa uchumba unakoishia hapo. Mnasubiri posa itakuja, mahari yatakuja, hayaji. Kwa nini? Kwa sababu anaweza kuwa amegundua madhaifu fulani, au nia yake tu ni mbaya. Nataka mfahamu kuwa kuleta posa sio nia tu ambayo unaweza ukaihukumu ni nia nzuri. Hapana, ni makosa. Posa italetwa, itapokelewa, haijibiwi mpaka tujue huyu ni nani, baba yake nani, mama yake nani, wanaishi wapi, amewahi kuoa, hajawahi kuoa. Lazima hivyo vitu vyote vimetajwa hapa. Kitabu chetu leo ni Tuhfatul Arus, mambo ya harusi tu, mambo ya ndoa. Huu muda wa uchumba ni muda muhimu sana wa kujua ni mtoto wa nani ambaye kaleta posa kwetu, maisha yake yakoje, tupate muda wa kujiridhisha historia yake, ameishi na kina nani. Mtu anapotafuta kitu anakunja makucha, sio mvulana wala sio msichana, anabana taarifa zake zote. Nyinyi kila mkipeleza, sio rahisi kupata, mpaka siku mnamwozesha. Hata kumwona kwenye harusi, umemwozesha huyu, mama yangu huyu akaji na wanawake, huyu kazi yake ya huwa, huyu aliyemoa ni wanne. Sijui tunaelewa. Haya mimi yananitokea sana kwenye ndoa nyingi ninazofundisha. Chimombo mnamhusisha huyu, mnamtoa vizuri, lakini huyu sheria ya Kiislamu haikuweka uchumba kama bahati mbaya, la, imeweka uchumba kuwa ni sehemu ya kuchunguzana kiasi ambacho kitafika pahala mpate utulivu. Si ndiye akija mchumba nyumbani anajua shemeji zake, anajua ndugu zake mke, na nyinyi mnazidi kumdodosa, wewe ni mtoto wa nani, mtoto wa nani, mtoto wa nani. Tatizo lililoko ni kwamba posa ikiingia tuna haraka sana. Sisi tunakuwa tunaona kama tumepata bahati haraka haraka sana. Ndio maana sheria ikasema uchumba ufichwe. Kufichwa maana yake ni nini? Tunafanya tafiti ya kumchunguza huyu, kwa sababu kwenye uchumba nako kuna uongo mwingi. Kwenye uchumba kuna husda. Kijana wa watu anaweza kuwa ni mzuri akaleta posa, lakini akafatwa. Wewe unataka kuwa kwa shebauba hii? Wewe watu wa shebauba wanajenga? Hii, unataka kuwa wapi wewe? Wale huwa hawajengi, wale tabia zao ni mbovu.
Wewe uliza nani kishauriwa pale akajenga? Nani? Hii ni moja ya sababu ya kuficha uchumba, kuwa kuna watu wenye chuki kwa sababu tu mwanao amechumbiwa. Kwa nini achumbiwe yeye mtaa mzima na kuna mabinti wazuri ambao kuliko yule mtoto wako? Uislamu kasema uchumba iwe siri. Lakini moja ya siri ni kuyadodosa hayo. Hata ukienda kumuuliza mtu, haumuulizi kusema bwana, huyu Hamisi anataka kuoa kwangu, tabia zake zikoje? Ah, unafahamu chochote kuhusu Hamisi mtoto wa mafulani? Kwani Qur'an anataka nijue tu. Unaona kijana ametulia na nini na nini? Ana moja, mbili, tatu, nne, utaambiwa. Kwa hiyo cha kwanza ni posa hii. Ili ndoa zetu ziweze kukaa, kwanza tupate muda wa kumchunguza anayetuletea posa. Na sisi tupate muda wa kumchunguza binti anayepelekewa posa. Kwa sababu kwenye posa kuna uongo sana. Mimi nimeshuhudia mtu anamwacha mkewe kwa sababu ya kugundua ana watoto watatu. Wakati anachumbiwa anasema mimi na mtoto huyu aka kamoja tu kadogo. Na kwa kweli mpaka leo nimeshatubia kwa Mungu, nilikazaa kwa bahati mbaya. Alipomuoa amekaa kwenye ndoa, wale wawili wakaja. Walipokuja akajaribu kufunika funika lakini kashindikana. Mmoja akajitoa muhanga. Kijana mtoka kwenda kazini, binti akamfuata. Baba, unanijua mimi? Hapana mama, mimi nakuona huko pale nyumbani na mke wangu. Najua wewe ni jamaa yake. Jamaa yake vipi babangu? Kwa maana wewe ndio baba yetu. Mimi najua hivyo. Hapana, mimi ni mtoto wake watatu. Na yule na ndugu yangu mmoja naye hajaja. Watoto wake wakuzae, karibuni wanangu, mna shida. Imeshaleta shida. Itaqillaha wa qulu qawlan sadida. Kwenye uchumba kunataka maelezo yaliyosimama. Na kwenye uchumba ndio kunataka masharti. Mwanamume katika Uislamu amepewa masharti, amepewa masharti ambayo anaweza kayaweka. Na mwanamke anaweza akaweka masharti. Mathalan, mtu akaja kukuchumbia, unaambia kweli mimi nimaliza form 6, lakini nia yangu majibu yakitoka niendelee na masomo ya chuo. Muombaji anasema hakuna shida. Majibu yakitoka umechaguliwa chuo, utaenda utasoma, na mimi nakuahidi nitakulipia ada ya shule, au utalipa nusu na wazazi wako watalipa nusu. Majibu yanatoka mmeshaoa, anasema ah, mistaki. Boshi lako ni mimi nitakuhudumia. Unayo haki ya kuvunja ndoa. Unayo haki ya kufanya ya kuvunja ndoa. Unajua kinachokutaka uvunje ndoa ni nini? Ile raha tena ya ndoa haipo. Kwa sababu wewe umeingia ndani ya ndoa, una kitu hapo unataka ukitekeleze. Kuwa mimi nimalize chuo, baba yangu anataka nimalize chuo, na mimi nia yangu nimalize chuo. Sasa kwa sababu na mkatalia utaki nisome, nipe talaka yangu, niendelee na masomo yangu. Sheria itakuruhusu, na hiyo talaka utakuwa ukiomba kwa dhambi. Sijui naeleweka vizuri. Hiyo talaka hautakuwa umeiomba kwa dhambi. Kwa sababu ni sharti, kuna masharti ya ndoa, kuna masharti katika ndoa. Masharti ya ndoa ni yale matano: muoaji, muolewaji, mahari, wali, mashahidi wawili. Ndoa yoyote ikifungwa ina vitu hivi, hiyo ndoa ni sahihi. Lakini kuna masharti katika ndoa, katika maisha ya ndoa. Kwa bwana, mimi unanioa, na kuomba tusihabe Mwanza. Kwa nini? Mimi wazazi wangu wanaishi Mwanza, naona raha nikiwa kwenye ndoa na na wazazi wangu. Siku ikitokea huyu mwanamume nataka muhamie Kigoma, basi anakutaka wewe razi na kukuomba udondoshe sharti lako. Kwa mke wangu, nakumbuka ulisema tutaishi Mwanza tu, lakini nimepata kazi nzuri Kigoma na ina pesa. Mke wangu, nakuomba uondoe sharti lako tukaishi Kigoma. Ukisema no, una nafasi ya kuomba talaka. Ndiyo maana mwanzoni nikasema ndoa ni kuunganisha watu wawili, wapeane raha.
Yani mwanandoa hatakiwi awe ana kitu ndani ya nafsi yake kinamkosesha raha, anatakiwa akilete kwenye meza kwa mwenzie, kwa mume wangu, hili mimi linaniuzi, sina raha ya ndoa kwa ajili ya hili. Na hili kwa sababu hili tumefikia pahala pabaya. Mwanamume anakuchumbia una kazi yako, anasema hamna shida, nikishakuoa utaendelea na kazi yako, hamna tatizo. Umeolewa umetoka saba, anasema mnakwenda kazi, mimi na uwezo sitaki kufanya kazi kwa sababu moja, mbili, tatu, nne. Kama kazi uliyokuwa unafanya sheria hairuhusu, sharti lako litakubaliwa. Lakini uliokuwa unafanya kazi ambazo mwenyewe unajiheshimu, sheria itakwambia hapana. Mungu ananiambia ukinyoa utaendelea kufanya kazi pale usini. Mistaki. Unafunja ndoa. Unafanya nini? Unafunja ndoa. Sasa ndio maana nikasema kuwa kwenye uchumba kuna mambo mengi yanasababisha ndoa iwe na shida. Wanamume huulizwa, bwana unanioa mimi, hujaoa mwanamke mwingine? Sijaoa mimi, mke wangu mimi ni wewe kuoa, lakini takatokea matatizo yote nikaachana. Kwa hiyo sina mke sasa hivi. Huna mke, sina mke, lakini nina mtoto mmoja ambaye mke nilikuwa naye, kujizaa naye ndiye nikawa nimemwacha. Sawa. Unatakiwa muulize, je, nikikuta una mke nafanyaje? Sababu mimi nafsi yangu ni ndogo, siwezi kuvumilia ukiweza. Ile unatakiwa uliseme kwenye mchumba. Na haya ni katika mahasimu ya Uislamu, mazuri ya Uislamu. Unatakiwa uliseme kwa mimi kwa kweli unanioa, mimi sina uwezo wa kuvumilia. Mna shida, mimi sina mke. Nikaa mwezi wa kwanza, wa pili, safari zinaanza. Bana, nimepata kazi Arusha, nitakaa siku tatu kule. Anakwenda kwa mke. Haya, siku tatu zinaisha, anarudi. Unajua mke wangu umetokea itikafu, sisi wote na kina Sheikh Mauba wakati wa Sengerema, kuna sehemu msikiti unafunguliwa. Huo uongo utaisha tu, huo uongo utafika mwisho, kwa sababu huyu naye aliyoko ndani ataanza, yaani hivi, ina maana mimi sio mke tena. Na kuna wengine wanapangiwa zamu za mchana, si shida, shida ni maridhiano. Kwa bana, ninavyomwona mke wangu, kweli uchumba wetu uendelee kuwa siri, lakini naomba kabla sijaweka mambo vizuri niwe nakupa zamu za mchana. Sina shida. Kwa hiyo akenda ofisini, ikifika saa saba wenzake wanakwenda kula, yeye anawasha gari anakuja kwako, anakula, anastarehe, anaamka, anaoga, anarudi ofisini. Mpaka nawajua watu mpaka wanazaa na watoto, mke hajui. Kwa sababu nyinyi mmeconcentrate, mwanamke akiolewa lazima apewe zamu ya kulala. Sasa haya mambo lazima yawe wazi. Kweli mimi ninakuoa lakini nina mke. Mimi siwezi basi. Ukimwona mwanamume amemuoa mwanamke, anamke anamficha, huyu hawezi kutekeleza uadilifu huu. Kuna wanawake ambao wamepigiwa marufuku, akishatoka mwanaume kwako ni marufuku hata kumpigia simu. Hata kumetokea nini, huwezi kumpigia simu. Sasa maisha gani? Ukiumwa usiku unampigia nani? Sasa baadhi ya ndoa nataka tukuonyesha zinavunjika. Kuvunjika kwake kunaanzia kunako uchumba, na hayo ni mengi, sitaki kueleza yote. Ninachotaka kusema, mtu akija kuchumbia mpate muda mzuri wa kuzungumza. Kama una jambo lako liweke kabisa lijulikane, kwa sababu mkishaoana hutotoa sharti likubalike. Kama kuna sharti, ili mradi tu sharti hilo lisiwe ni sharti ambalo linamuudhi Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, halitakubaliwa. Hatutakubaliwa. Mwanamke aliweka sharti,
kweli unaniona, ni mimi sitakishi na wazazi wangu. Nipangie ni sehemu yangu, wazazi wangu, hilo sharti alikubali. Na mwanamume atakubali sharti hilo anapata dhambi. Mtu anakupenda nini hampendi mama yako? Anakupenda nini? Na haki za mama sunaziona zilivyo. Wewe mwanamke anakuambia mimi ukinioa, kina mama kiswahili na midomo midomo, mimi utanipangia sehemu yangu. Wewe mchinga ukubali. Wewe ni mwanaume mjinga huyo. Kwa hiyo sehemu yetu ya kwanza ni uchumba. Tujitahidi sana sana sana. Akitokea mtu kaleta posa, tulieni. Akiwa na tabia nzuri, mkaishi vizuri, sisi wanahitaji wa posa watu nasifiwa sana. Yale matenda pale nyumbani nani mpaka anauliza, "Hivi mafulani huyu mume wako ulimpataje? Mbona mstaarabu sana?" Ah, posa leta Shemauba. Shemauba ndiye alikuja hapa nyumbani, akasema kama mna binti nipeni jamani, na wamo kati yenu ambao nimeshafanya hivi. Lakini sisi tunaoshukuriwa ni wakati bahari haina mawimbi au masahani hayajagongana. Lakini katokea bahari kupata mawimbi au masahani kugongana, swali ni hilo hilo. Huyu kijana mlimpataje huyu Shema? Mashehe hawajui vijana wao hata kidogo. Kijana gani huyu? Mimi nimeshuhudia ndoa inavunjika siku ya tisa. Nasema na mimi naswaumu. Siku ya ngapi? Ya tisa. Kijana tumemwezesha vizuri. Chumba wake anamuuliza, unakunywa pombe? Ami ulevi ya mna. Unavuta sigara? Ami sivuti sigara. Maana sisi Waislamu, nieleze kwa nini sinywi pombe wala sivuti sigara. Unaswali, mimi naswali. Siku ya tisa kaja amelewa. Yaani bibi harusi katoka juzi, siku ya tisa kaja amelewa. Namwambia wewe nini bwana wewe? Mama yangu akunkataza pombe na baba yangu nataka kuniletea. Wewe nenda huko. Akasema nani? Yaani mimi niingiliwe na mwanaume mlevi. Wewe umeshaniacha. Ona tisha nini usimbabaishi baba yangu mwenye kashinda kuzilia pombe. Wewe ndio utaambia wewe hii imeshatoka. Umelewa? Siingiliwi na mlevi mimi. Na swali swala tano. Mama zangu niliitwa. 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 Baba alikwenda kabembeleza wapi? Mama alikwenda kabembeleza wapi? Nikapigiwa simu nikaenda. Shida gani hapa? Leo nimeamka asubuhi sasa pombe zimeisha. Inabaki harufu ulevi umepungua. Ah, shehe unajua mimi kwa bahati mbaya shehe jana tulikuwa najua shughuli zetu hivi tena watu mbalimbali nikawa nimekunywa kidogo tu mke wangu anataka talaka yake. Naambia shehe bau basi kile kwambie. Mwambie baba amrudishie mahari yake. Sitaki, siwezi kuishi na mwanamume mlevi. Yaani navaa hijabu yangu na swali swala tano zangu alafu usiku nalala na mlevi. Siwezi. Siku ya tisa nimekwenda, binti amerudisha mahari, anasema hivi ninavyozungumza na nyinyi ameolewa Arusha. Man taraka shay'an lillah awadha Allahu khairan. Atakayeacha kitu kwa ajili ya Mungu, ikhlasi kabisa, Mungu atamtafutia bora kuliko alichoacha. Baadhi ya matatizo ni kukosa msimamo wa dini tu. Kwa sababu sasa huyu kama ingekubali anakwenda kuishi na mlevi. Ndio ambayo itakuwa na misukosuko na misukosuko na misukosuko na misukosuko. Na alhamdulillah, Mungu akulipeni sana mama zangu. Wallahi Mungu akulipeni sana. Yaani yako mambo ambayo tunatuvumilia kwa ajili ya madhaifu yetu mengi sana. Yaani hilo hilo jambo ambalo wewe unanivumilia mimi siwezi kulivumilia. Wengi mnawafuna wakaomezera wasiokuwa waaminifu na wafanya kazi. Wafanya kazi wa ndani. Kesi zimejaa chungu nzima. Binti anachukia, analia, anampiga mwanamume, anafanyaje, anamtukana. Lakini mwisho wa siku, basi mama, usiwache watoto wako mama, watatizeka, nani atakayewalea? Msamehe tu huyu mjinga mama na nini.
basi mke wangu mimi samee sana, basi nikuangukie, mimi nakupa zawadi, nisamee, sitorudi. Kwa kweli mke wangu mimi nasikitika sana, yaani sijui ibilisi gani, yaani sijui wewe mimi. Sasa hayo ni masikitiko ya mamba, machozi yanamtoka na huko anakung'ata. Na hivi mimi waga mwihu mimi mke wangu. Hivi mwanamke gani mfanya kazi mimi? Haogi, hafanyi, yani mimi sio mfanyaje hata. Mke wangu samee. Lakini hilo sasa nigeuze kwa mwanamke. Amefumaniwa. Nigeuze kwa nani? Kwako wewe sasa. Umefumaniwa. Mungu atukinge awakinge na nyie. Habari hiyo ni kubwa. Mwanamke malaya, mwanamke mshenzi, mwanamke akufunzwa, utapigwa kipigo cha mbwa mwizi. Wasiokuwa na subira na mabegi na mitupa nje, nenda huko. Na watoto, astaghfirullah. Huyu binti huyu. Hizi astaghfirullah akiwa ni mwanamume azipigwi. Na wengine fika pale akasema, ah, mwanamume hawi na mke mmoja. Shida iko wapi? Jamii ilivyo jamii ya kishenzi. Yaani huyu anasapotiwa kufanya zinaa na sio tatizo. Hili nalo ni tatizo kwenye ndoa zetu. Mama zangu, tabia nzuri ni kuto kumtendea ndugu yako jambo ambalo wewe ukitendewa huwezi kukubali wala hulipendi. Ndio tabia nzuri. Kwa hiyo kabla hujamtendea ndugu yako Muislamu, kwa sababu Mtume amesema ar-rijalu shaqaiqun nisaa, wanamume ni kaka za wanawake. Yaani nyie ni dada zetu, wengine ni wake zetu, wengine shemeji zetu, sisi ni kaka zenu katika imani. Kuna mambo ambayo huwezi kumtendea hata kama ni mpita njia, lakini hayo wanatendewa wanawake Kiislamu ndani ya ndoa zao. Yaani ushenzi na ujinga. Sasa nyinyi, Mwenyezi Mungu amekupeni huruma. Wallahi mna huruma sana. Ila mkikasirika tu ndo balaa lake. Maana yule anayevumilia, ukimwona mwanamke analia, mwanamke anaanza kulia machozi yanadondokea tumboni. Siku akilia inatoka hapa. Akasema basi. Basi hiyo basi wani basi. Huwa ni basi. Mimi nimesuluhisha suluhu ya mtu anampa mkewe noa na nyumba pale Breweries. Noa mpya na nyumba, anambia kawapi matajiri wenzangu. Kisa kilikuwa nini? Amekwenda kuona mke maeneo ya huko, sitakutaja mkoa. Akakaribishwa kwenye nyumba, anavyodai yeye godoro alikuwa zuri na chumba kikuwa kizuri. Kwa hiyo walipokaa pale ile wiki, waliporudi akamwambia mwanamke, kwa kweli mke wangu mimi unashangaza sana. Yaani unavyoringa hapa na kujisikia, kumbe kweli ni maskini kiasi kile. Hivi unajua kile chumba nilikuwa ninadhani kuwa ningeng'atwa sana nje, sikupata usingizi vizuri. Akamwambia, mme wangu, wale sio wazazi wako, wazazi wangu ni wewe, ndio unatakiwa wewe ukawarekebishie maisha. Umeshakuzalia watoto watatu hawa, kwani unafurahi? Ah, mke wangu, mimi naomba utulie tu bana, acha mambo yako, acha maneno bana, utulie kabisa. Yaani nyumba kama hii unayoishi, alafu unakuwa na vituko na nini, utaondoka na utaenda wapi? Kumbe mwanamke anacheka na kutabasamu, tabasamu ambalo halifiki. Basi alipoondoka kwenda kazini, akakusanya vitu vyake vyote, akaja jirani hapo nilipokuwa naishi. Yule bwana anarudi nyumbani, akuta mwanamke kachukua kila chake kaondoka. Haya ni yajuaje? Jirani yangu japo kwa amekaa mwanamke, ni mama ananiheshimu sana. Akaja akanieleza, nikamwambia mlete huyo mama, nikamsikiliza, nikambembeleza, akaniambia hapana, sema uba hiyo imeshatoka, siwezi, imeshatoka, siwezi. Yule bwana alikuja ananiambia, shekhe, milioni moja hii. Ukambembeleza akarudi kuchukua milioni.
Ndio wana nasema nyie ni watu wazuri sana. Lakini mkikasirika hakuna mtu mbaya kama mwanamke. Yaani nyie ni watu wazuri sana. Sana sana. Lakini ukikasirika hakuna excuse. Ukasema nimechoka. Na ndio inakuwa hivyo. Mtu kapika ugali wamekula vizuri anakuja mwite mume wangu na mtaambia naomba talaka yangu. Sheikh, hapo chakula kanipikia ambia naomba talaka yangu. Nimefika mwisho nisije nikafe, nitakufa naomba talaka yangu. Na nilisemea hili kwa sababu ya hapa kuwa baadhi ya makosa kwa sababu ya jamii yetu ni jamii mbovu. Haikuyapa nafasi. Lakini ilikuwa ni kosa la mwanamke, watu wote wanasimama. Wote. Mwenyezi Mungu amesema faja'ala minhu zawjaini dhakara wal untha. Na akajalia mbegu za mwanamume zitoe mtoto wa kiume au wa kike. Anaizaa ni mwanamume. Lakini jamii nyingi hazishughuliki na kusema kijana wetu hebu nenda ukapime kwanza, unaweza una shida. Huyu amejaza choo, anakula bure, yani kutoka nimekaa hapa alizai, alifanya nini? Alifanya nini? Ndio jamii zetu hizo. Mungu amesema anaezaa mwanamume. Lakini lawama yote imetupiwa nyinyi. Mnakwenda kwenye vipimo, daktari anasema mbegu za huyu hazina nguvu. Hazifiki zinapotakiwa, ndiye maana mwezi kuzaa. Wewe mama una shida. Jamii inatakiwa ipime vitu. Kwa sababu ni kumtengenezea mwanamke mazingira ya kumdhalilisha. Kuwa yeye ndiye waga mwenye shida tu. Anajaza toa choa, anakula bure, anafanyaje? Nendeni mkapime vipimo vya kisayansi. Sio kukimbilia kushtumaa, nendeni mkapime. Lakini sisi wanamume upande mwingine, huu ulikuwa ni upande wa kwao na bibi harusi. Kuwa akija mwanamume ambaye mnaridhika na dini yake na tabia yake muozesheni. Msipofanya hivyo utakuwa fitna katika ardhi na ufasadi mkubwa. Fitna katika ardhi ni kuzaa watoto wa zinaa. Na ufisadi mkubwa ni kuendelea kufanyika zina. Jamii zetu binti akishazaa hata kama akajifungua nje ya ndoa hana thamani tena. Wala si mama wala si baba. Tena wanamwambia kabisa, sasa mama umezaa mtoto wako, tafuta chumba upange, uendelee na maisha yako. Hii sio sahihi. Huyu aendelee na maisha gani wakati hana mume wa ndoa? Ataishi maisha gani? Atakubali adaiwe kodi ya nyumba kose kulipa, akipata mtu wa kumpa atamkatalia? Lakini jamii zetu kwa masikitiko makubwa huwa hazina muda wa kusema huyu binti, pamoja na kuwa imetokea bahati mbaya akatereza akafanya dhambi, aendelee kukaa hapa nyumbani mpaka atakapopata anemstiri. Tusimuone imekuwa, hatuna kumwambia hapana, ni kumfungulia mlango mwingine wa zinaa. Na wengine anaweza akazaa hapo na yule aliyezaa naye akawa anakuja hapo, na atafika pahala kama ndiye mwenye yake, ndio mlipaji umeme, ndio mlipaji maji, hilo alikubaliki. Mali za watu kwa watu watatu asilimu. Mali ya muuza pombe hailimu. Mali ya mpiga ramli hailimu. Na mali ya mzinifu hailimu. Hizo ni najisi. Kwa hiyo kama we ni binti unahudumia nyumbani kwenu na ujaolewa, kwa pesa za kukupua kwa wanaume, tafuta shughuli ufanye upate pesa ya halali. Maana sisi baba zenu tunatofautiana sana uelewa sana. Kuna mwingine hauni shida. Tena anaweza kukusifu, mwanangu ana akili sana. Juzi kaniletea kanzu.
kiana koti kazi msajili Ramadhani kaletia mwanangu. Na wale ndugu zake anawalipia ada. Tulipia maji na umeme. Basi nambembeleza mwanangu jitahidi yo bwana basi akuoe. Kini bado hajamoa. Kini inshallah tamoa. Kwa hiyo huwa mzima mnakula najisi. Kuna matatizo makubwa sana mazao. Na nyinyi ndio kutusaidia. Yaani nyumba ikikosa mwanamke imekosa kila kitu. Na sio kila mwanamke ni mwanamke. Lazima impate mwanamke ambaye anajitambua. Nitakupa mfano mdogo nijue kwa maudhi yangu. Una binti anakuja amechelewa. 5:30. Anzuka mlango wa wali anakugongea. Ma, nimerudi. Na wewe unakuja unafungua mlango pole pole. Wewe mtoto wewe utaletea balaa kwa baba yako wewe. Saizi 5:30. Umetoka wapi wewe? Utaletea balaa mtoto wewe kuingia huko. Unafunga mlango kwacha. Anaingia na nani? Wewe ni msaliti. Wewe ni msaliti ndani ya ndoa na haufai. Kwa sababu unashirikiana na mwanao kumsaliti mume wako. Unashirikiana na mwanao kunako uchafu. Wewe unatakiwa umfungulie, umpe vibao. Kisha mume asikie. Mama Ziza kuna nini? Usimshanze yule anaingia saa hizi. Ujinga uko wapi utaniambia? Lakini wewe na unaona namfungulia kwa hiyo alijataka kuchelewa mama atafungulia mama atafunguliwa kesho analeta ujauzito baba mwimba afanyeje anakosa subira anakufukuza na mwanao anakosa subira anasema hapa hamna uwezo hapa siwezi kukubali lazima unaambie mimba imekujaje mpaka binti ana mimba ya miezi 6 wewe ujui haiwezekani kumbe wewe ni msaliti wa ndoa yako. Hapa katika malezi ndoa inataka baba na mama washirikiane. Hakuna kumwachia mwenzie, hayupo. Baba na mama washirikiane kwa sababu likitokea tatizo litakuwa la kwao wote. Kwa hiyo mwanamume naye Mtume ametueleza swala sana. Hili nalo ni tatizo la ndoa. Anaposema tunkahul mar'atu li arba'i. Mwanamke anaolewa kwa mambo manne. Haya mambo manne sio ikikuwa ndiye na yanalazimisha olewe, hapana. Haya mambo manne yanavutia mtu kwenda kuoa. Sio kunasema Mtume anasema lazima mambo manne. Haya mambo manne yanasababisha mtu aende akaoe pahala. Mwanamke anaolewa kwa uzuri wake, jambo la kwanza. Sisi wanamume, mwanamume akishapenda amependa. Yaani kampenda binti hataki kujua kabila lake ni lipi. Hataki kujua kwao ni masikini ni tajiri. Hataki kujua binti amesoma hakusoma, hataki kujua madam amependa huyu mwanamke ni mzuri ananifaa yuko tayari kuchukua gharama zote tayari na duniani hakuna mwanamke mbaya hayupo mwanamke mzuri yule ambaye mimi nimempenda na mtu mwingine akija majambo hajampenda hayusema ni mzuri. Nieleweka vizuri. Mwanamke mzuri ni yule ambaye mimi najua mwanamke mzuri ni yule ambaye mimi nimempenda. Ndiye maana nikamwoa nikamweka ndani. Kwa hiyo hata katika marufuku ya uchumba ni mtu kumpeleka rafiki yake kamwone mchumba wake. Ni kosa kubwa sana hiyo. Halikubaliki. Halikubaliki. Kwa nini ukamwone nimetaka kumuona? Nataka kumuona. Ifika pale mpiyo na mazizi, uu rafiki yangu amekuja kuona anataka kujue na nini. Karibu shemeji, zuri, za huko salama.
yeye anaanza kutazama chini. Vidole vyake vina makucha kweli. Atapaka hina. Anainua hana milonjo huyu. Anainua hana nini? Anatazama vitu ambavyo wewe hukutazama wala huna habari navyo. Ila na huyu mchumba huyu, macheki mwenye wake. Aisee, yani akicheka naona raha yake. Kapenda mwanya. Mwingine tabasamu tu. Mwingine umemwona macho yake shehe. Yani kutazama kama atakusinzia vile. Anamsifia mzee. Mtu hapendi kila kitu. Mtu hapendi kila kitu. Ndio maana nikasema mzuri ni yule ninempenda mimi. Mwingine akamsifia rafiki yake, ana nywele karibuni zipitikio, ana nywele ndefu yani za singa. Huyu ndiye anafaa mimi. Ndio maana sheria ikaona hakuna nafasi ya kumpeleka rafiki yako. Kwa sababu ataviona vitu ambavyo wewe havikuvutia. Mungu aliposema fankihu ma taaba lakum. Oweni wanawake ambao mmevutiwa nao. Mwanamume kumwoa mwanamke havutiwi ukucha mpaka utoshe. Hata kuna jambo tu moja atapenda, hilo hilo atasema namuoa kwa hili. Haya mtume katika hadithi anasema mwanamke huolewa kwa uzuri wake. Jambo la pili akasema mwanamke huolewa kwa nasaba yake. Nasaba ni wale ndugu wanaomzunguka, mashangazi, baba wadogo, baba wakubwa, wajomba. Mwanamume upige hesabu akaona nikioa pale nitakuwa mjomba wake na fulani, ndugu yake na fulani, nitakuwa nimeingia kwenye ukoo fulani. Akaoa. Na watu wengi wako hivyo. Kwa sababu ukioa pahala umeingia pale, utapata wajomba, mashangazi, mama wadogo, mama wakubwa, mashemeji, wote utapata huko. Sasa mtu wakati mwingine huvutiwa na hilo. Akasema jambo la tatu, mwanamke huolewa kwa mali yake. Naomba muandike. Mwanamke huolewa kwa mali yake. Kuna mwanamke anasoma, Allah mashallah anamfungulia, anapata kazi, anajijenga, anapata kipato chake cha kutosha, anapata miradi. Sasa mwanaume anapiga hesabu, nikimuoa huyu hata nikizaa naye watoto anaweza kunisaidia kusomesha. Hata nikikwama kodi ya nyumba anaweza kunisaidia. Na hili ni tatizo katika matatizo makubwa sana. Allah akitupa muda nitakuja kuzungumza. Hili la mwanamke anafanya kazi, mwanamume kamruhusu afanye kazi, imekuwa ni shida ndani ya majumba yetu. Anaweza kufika pahala hata hanunui matumizi ya nyumbani. Akiulizwa, wewe si nimekuambia fanye kazi? Nikakuzia hizo pera ngosto wako. Hudumie familia, sio fanya kazi bwana, mimi nakupa ruhusa fanye kazi. Hata kama umempa ruhusa ya kufanya kazi, sheria haisemi hivyo. Liyufiku dhi saati min saati, wa nukudira alayhi rizquhu, faliyufiku mima ataahu Allah. La yukalifu Allah nafsa ila ma ataahu. Kila mtu atoe kadiri ya uwezo wake. Swala la kutoa hapa ni la mwanamume, hata kama mwanamke anafanya kazi. Uwezo ukasema mimi siemei, unafanya kazi. Wewe una jukumu la kulisha nyumba yako. Na wanawake wengine, hii imekuwa ni kero kubwa sana ndani ya ndoa. Mpaka nafikia pana baba mwenye nyumba hawezi kununua nguo isipokuwa siku ya Idi tu. Hatukatai mke na mume kusaidiana, lakini sasa usifanye kuwa kazi za pale nyumbani mambo yote ni ya mwanamke. Hata kama anafanya kazi, wewe unayo haki ya kuhudumia nyumba yako, na yeye anayo haki ya kusaidia. Mwanamke akihudumia ndani ya nyumba, katoa sadaka, amekutolea sadaka. Na wengine sasa ni ugomvi. Wewe umekuwa nafasi hujumie ndani ya nyumba, anakuja anakuta kuku. Mafia, jana sudamia unaenda huku kumempata wapi? Alafu mambo yenu yako nakwenda sokoni haya. Unaona kuku wawili. Kwa hiyo shilingi 45 karibu ni 50. Sio kaletea shida bado. Tafadhali sana. Sasa mimi mshide. Sio shida iko wapi? Kuku wawili au 50? 40, 30.
tumeondoka kwa huyu na hela. Hilo tena lilikuwa shida. Ndio maana ndoa lazima kuweko na subira na nidhamu. Lazima. Lazima. Kabisa kabisa. Sasa watu wengine wanatazama, mtu anaona huyu mwanamke ana shughuli zake. Acha nimuoe. Sisi tunasema sawa. Katika Uislamu kuna mali za aina tatu. Kuna mali za mwanamume, kuna mali za mwanamke, na kuna mali mnaochangiana. Mathalan yote mnafanya kazi. Niona gari nzuri inaweza kuwasaidia, inauzwa milioni 8. Kwa fulani tumia katika gari katakusaidia. Mimi sina hela, mimi na milioni 3 na nusu. Tafuteza milioni 4 na nusu. Akaleta mkachanga mkanunua gari, hiyo gari ni ya kwenu. So ya mume, so ya mke, ni gari yenu hiyo. Hata likitokea la kutokea ndoa ikaharibika, mnaiuza mnagawana. Alafu kuna mali za mume anazochuma. Hizi ni mali za mume. Atahudumia nyumba na kila kitu, lakini sio mali zako wewe ufanye hinda na mbinu mpaka mpeleke mahakamani tugawane pasi. Hakuna utaratibu katika dini yetu. Hakuna utaratibu wa aina hiyo katika dini yetu. Hakuna. Tena mtu anasema kabisa, unajua wewe kwa kupoa nyumba na kuchemsha maji ya kuoga na kupikia chakula, ataambulia nini? Kuna kitu kimeitwa na sheria mataa bil ma'ruf. Hii mataa ni kumpa mwanamke kitu ambacho anaweza kuendesha maisha yake. Sawa, tumeachana. Tuna nyumba ngapi? Tatu. Chukua nyumba mtakuja. Na hati hii hapa ya nyumba yako. Sasa mmeishi. Umemwoa huyu, alikuwa na ujana wake miaka 27. Amekuja kumtazama sema ndio. Sasa hivi akipaka boda haikai. Unamwoa unamwacha tu. Mtaa bil ma'ruf aqdam lil muttaqin. Lakini jambo jingine hapa ni vile sasa mwanamume amemooa mwanamke mwenye pesa yake, mle ndani anakuwa na vituko sasa, kwa sababu mle mna hela, hawezi kuleta hata sukari wala hawezi kulipata maji, kila kitu ni wewe. Wewe si ndio unaniambia bana mimi kuoe, wewe unahitaji chochote, mimi nafanya. Basi mimi ndio nipo hivyo. Mume wangu sawa, wewe si ile tata sifa. Si nami nikwambia. Wewe unatokea mazingira hayo. Mimi nimekupenda, nataka unioe, mimi sina wasiwasi na nyumba yangu na mji wangu na biashara zangu. Ukinioa tutaishi. Hiyo haimaanishi usihudumie. Atahudumia mwanamke yeye kama sadaka kukusaidia. Usiweki ndio sharti. Hilo la kwanza. La pili, sasa wewe ndani ya ile nyumba unakuwa ni mtu wa vituko. Ndiko maana kidogo kwa sababu nyumba yako bwana, mimi nakaa tu mpaka malio tu. Nyumba yako bwana utafanya. Utakunifukuza, utanifukuza. Sasa ni nyumba yangu, lakini sasa haya unaitendea ni mazuri mume wangu? Haya unaitendea wewe unaona ni mazuri kweli? Unatembea na mfanyakazi nikwambie, alafu unaniambia kwa sababu nyumba yako bana, mimi naishi kwako, utalifanya unavyotaka, nyanyase tu. Nakunyanyasaje sasa? Hichi wewe unaona ulichonifanyia ni sawa? Hizo shida nazo zinawakuta, zinawakuta na ni nyingi. Nyingi mno. Ni nyingi mno, mno, mno. Paka mwanamke anafika pahala, mimi nikae bila mume. Na nitaishije bila mume?
utaishi na mume kama ukimpata mume aliyetajwa kwenye jambo la nne, mwanamke anaolewa kwa dini yake. Mwanamke anaolewa kwa dini yake. Mtume sasadam akasema farfadhi bidhati dini. Wewe mwenye kuoa mtafute mwanamke aliye na dini. Uzuri wewe usikushughulishe sana. Nasaba isikushughulishe sana. Pesa isikushughulishe sana. Wewe tafuta mwenye dini. Farfadhi bidhati dini. Tafuta mwenye dini tarabati ya dhati. Mkono wako utalamba mchanga. Utapata hasara kama ukimuoa mwanamke asiyekuwa na dini. Kwa nini? Kwa sababu kama utamuoa mwanamke kwa ajili ya uzuri wake, uzuri wao unaisha. Kuna watu wamezaliwa ni watu watu ni wazima, hawana shida, lakini ni walemavu. Mnapata ajali, uso wote unasawajika. Sio ule uzuri ulikuwa unautaka tena. Napata ajali la samaha Allah, mwanamke anakatika mguu. Uzuri kama ndio uliofuata hapo basi tena. Unaanza sasa nitaishia na mwanamke mlemavu. Acha nifumilie tu nione itakuwaje. Kama ni nasaba wanaweza kutangulia wote, akawa yeye ndiye akabaki peke yake. Baba kaondoka, mama kaondoka, kina shangazi, kina dada, kabaki yeye. Kama ni pesa ndo hata azisema. Hizo za kawaida tu. Unaweza kuwa nazo leo, baada ya miaka mitatu, minne zikaondoka. Lakini dini sio kitu rahisi. Kwa nini Mtume sasala aseme dini? Na hii dini inatakiwa kwa mwanamke na mwanamume. Mwanamke tumeambiwa akikujieni mmeridhika na dini yake na tabia yake. Mwanamke hapa amesema mwanamke anaolewa kwa mambo manne: uzuri wake, nasaba yake, mali yake na dini yake. Ni faida nyingi wanazuoni wametaja. Moja, mwenye dini anavumilia. Na yeye mnavumilia sana. Kwa Mungu atanilipa, acha nifanye. Mungu atanilipa. Haya nitendewa na mshtakia, Mungu atanilipa. Ndiye mnakuwa na subira. Mwanamke ambaye hana subira au mwanamume ambaye hana subira hawezi kukaa kwenye ndoa. Hawezi kukaa kwenye ndoa. Yaani kama huna subira huwezi kukaa kwenye ndoa. Sio mwanamke wala sio mwanamume. Ndoa inataka subira. Kwa sababu ni ibada adhimu. Ni ibada nzito. Mtu hamuoi mtu kwa ajili ya kabila lake. Anamuoa kwa ajili ya dini. Kwenye dini kuna uvumilivu. Kwenye dini kuna kusamehe. Kwenye dini kuna heshima. Yaani mambo yote yamekuja kwenye dini hapo. Wako baadhi yenu mwanamume anarudi nyumbani hana kitu. Anaingia unatabasamu. Mume wangu leo. Naona mapigwa doro mume wangu leo sitakuaje. Mimi ndio hapo nikuja sina yeye. Kwa nini nafanyaje ndugu yangu? Basi acha nini na nini. Koroge tauni nyoji. Kesho itakuwa zabeti, Mungu atakupa. Ukisema hayo tu, kesho itakuwa zamu yetu. Insha Allah, Allah atakupa. Tayari mwanamume anapata nguvu. Sababu najua huyu mume wangu anamuogopa Mungu. Hawezi kupata pesa akanifanyia khiana. Lakini wako wanaume ni khiana. Mpaka wamekufunzeni wizi. Kaja amelala mwanamke ananyata mpaka kwenye suruali, anatoa warrant, anazihesabu afu anarudisha, analala. Wapo wanawake wa hivyo. Mwanamke mwanaume anaoga na kunywa chai, kiapo bila toka. Sasa watokaje? Nikwambia mpaka mwisho. Antaona, antaona. Ah, baba fulani. Si
mtu hata mboga hakuna, watoto kutoka shule, ah, hamna shida. Mimi nikwambia leo sina hela kabisa, yani sina hela. Huyu mal'uni, huyu ni mal'uni. La'ana Allah liman mana'a ahaduhu quta, Mwenyezi Mungu amemlani mwanamume anayewazuilia watu wake chakula. Amemlani, ana laana ya Mungu. Sasa kisha toka kama nusu saa au dakika 40 au saa nzima, mwanamke anaandika message: mume wangu subhanallah, nimeona kwenye simu kwenye wallet yako na shilingi 70,000, umeshindwa kutuachia 10,000. Kesi, kesi. Shehe Mauba njoo, chukua hata pikipiki, fanya haraka jamani, kuna njoo. Shehe, unajua dunia imekwisha. Kaka yangu Shehe Mauba anakuambia dunia imekwisha. Huyu mwanamke huyu ananisachi, mimi nasachiwa kwenye suruali yangu. Nani kakwambia unisachi? Umejuaje kama na shilingi 70,000 kama kunisachi? Hao ni wanaume wasiokuwa na dini. Innal mu'min la yu'jar hatta ma yaj'al fi fihi imra'atahu, mwanamume hupata ujira na thawabu hadi lile tonge analoweka mkewe kinywani, Mungu analihesabu ni thawabu za mwanamume. Mwanamume akajua hadithi hii, anaweza kaondoka na pesa, kaacha watoto na wana njaa? Hawezi. Ndio maana Mtume akasema, akikujieni mmeridhika na dini yake. Kwanza na huruma. Niwaambie wanamume, mnafanya khiana. Mwanamume unasimama pahala, unaagiza chipsi na mayai, unapiga na soda, unatoka pale mikono mitupu mpaka nyumbani. Mungu naye anakuaibisha, mmekaa mara unaanza kutiwa. Mungu mekulani, mbona sikia harufu ya vitunguu? Ah, unajua nipi kafanya ngeli kapata chips kile. Mbona kuletea hazi wewe naye bana? Kitu kadogo mpaka upate na wewe. Huyu mwanaume mjinga. Sio mpumbavu, mjinga. Kwa sababu katika vitu ambavyo mama zangu mnavipenda ni zawadi. Mmoja mimi nilipata zawadi nyumbani kwangu. Sijisifu wallahi. Na watoto wangu wawili wako chuoni. Sasa wamekuja. Nimeleta zawadi afu nikasi mwonyeshe mke wangu. Hebu mke wangu basi nimeleta nini? Huyu mmoja ananitazama, anamgusa wizi. Mimi namuona, namwambia mke wangu basi nimekuletea nini? Jamaa sema tende, naambia mna. Chipsi hamna. Wewe batisha ndizi hamna. Nimekuletea sausage na chipsi. Yaani baba anafanya mambo kama ya kitoto. Ndoa haitoki kwenye mambo haya, hata kama mna miaka 20, 30. Mtume anacheza na Bibi Aisha bana. Wanakimbizana. Ni sehemu gani mwanamke atapata raha sio kama sio kwa mumewe? Umeoa mwanamke, kuna chakula anakipenda, hajui kupika, unafanyaje? Unaingia jikoni, mimi nataka ya maharage unipikie hivi, nataka ugali unipikie hivi. Ana mambo hayajui, mfundishe wewe. Sisi wazazi tumewapa wenzetu watoto wetu wawachekeshe, wafurahishe. Wako baadhi ya watu kwenye makundi anashinda, anapiga story, watu wanaona ni mtu mzuri. Eti akitaka kuingia nyumbani anatafuta uso wa limao, anaingia amekasirika, anakunja uso. Akifika tu pale ndani kama kagonga kengele, watoto wanamjia, baba yenu wanakuja wote vibani. Baba gani sasa hivi? Unapisha hodi watoto wanakwenda chumbani, utacheka na nani? Na mwanamke anakuwa tension na yeye anasema, "Yeye anakuja leo mteka." Na mshindani sana. Ili jaji na faria. Nani tajaji hapo? Alafu hivi yake nisema sehemu yake nini? Hivi huko ndani hii maana yake nini? Afu nani kacha friji wazi? Yaani mwanamke anakutazama, anaona huyu mwanaume huyu
kwa kweli sio utafanyaje. Anagumu. Sasa ukisafiri wewe mwanamume, mwanamke anakumuona. Jiko nyumba sasa hivi. Hata kupiga simu mke wangu huko natafuta bidhaa sijapata, bado niko Mbeya. Inshallah mume wangu, Mungu atafanya wepesi, inshallah utapata. Haikata simu kaka huko. Kaa kwanza huko nipumzike. Ndoa ikafika hapo. Hiyo iko dini. Haijenda isiyo iko dini. Iko dini kwa sababu sasa ile raha ya kuwa kutwa nzima umeshinda hamkuonana haipo tena. Tunafika mkeo anakufumbatia, anakubusu, karibu mume wangu yani nilikuwa nimekumbuka. Alafu utaoga au unakula? Acha kwanza nioge. Nikia maji mafuni, unakuja unasumbuliwa mgongo, unafanyaje, unarudi ndani, unakuja, vaa kanzu hii. Kati ule mke wangu. Na taratibu hizo, mume wako anakula. Wewe uko kwenye simu, umefeli. Umeshafeli tayari. Yaani mume wako anakula, wewe uko na chati. Jinga wewe, una chati nini? Imefika wakati wa kibarua chako, una chati? Una chati nini? Simu inasimama, mume wangu tuwekee maji, nipongeze pilipili. Maji yanabadili sana ukiasi. Unasikaje mchuzi wa leo? Mtu wangu mashallah anajua kupika. Wewe nani kamletea mama yako soda, yani maharage ya leo ya unga. Wewe unacheka. Na hapo ndio bado tu. Nimepika mbio mbio. Ningetulia, ungesikia maharage sio ya mchezo hayo. Hiyo ndoa inakwenda. Hiyo ndoa inakwenda na itadumu kwa sababu mtu na mkewe ni marafiki. Ndio watu wa kuchekeshana. Ndio watu wa kuzungumza. Sasa ndoa ikiwa ni hivyo, hata nikitokea jambo ambalo halinizishi, utamwambia mume wako. Hapo hapa mume wangu umechemsha rafiki yangu. Mimi sifurahi jambo hili. Nimekudhi, nisame mke wangu kwa sababu. Lakini ndoa mwanamke anakuwa kila akikaa anasubiri kutasemwa nini, kutafanya nini. Najua hapa anakuja lazima atasema. Na wakati mwingine anawaambia watoto, ngojeni msimu wenu unakuja, jawazeni muone atasema nini. Masahaba radhiallahu anhu wameoa, walikuwa na wake na watoto, wakimuiga mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini matatizo mengine tulionayo ndani ya ndoa ukitoka kwenye uchumba ni namna ya kuikaribisha harusi. Ndugu zangu, mama zangu, katika mambo hatari ni siku ya ndoa watu wanafanya maasi. Wallahi thumma wallahi ni kuondoa baraka. Mwanadamu kumridhisha ni lengo ambalo halijafikiwa. Kumridhisha mwanadamu akupende ni lengo ambalo halipo. Ukitaka kumridhisha mwanadamu, tekeleza amri za Mungu. Afurahi au achukie, fanya Mungu anavyotaka. Ndoa zetu, mashehe wanakwenda, tunafundisha ndoa. Tuko tunakula naambiwa, mashehe malizeni malizeni, kina mama wana jambo lao hapa. Fanyeni haraka, kina mama wana jambo lao hapa. Naona lile jana, alo, nasema niko taka kwanza mambo hapa. Alo. Subiri kwanza wanaume wamalize kula waondoke. Ndoa imefungwa Kiislamu, mnamtoa binti nje amevaa nguo imeishia hapa, michirizi ya matiti inaonekana. Wanakuja kutunza na wanaume, na anafungua hapo kwenye maziwa anamwekea hela hapa. Malaika walioshuhudia hiyo ndoa wanakaa wapi sasa hivi? Wakati wanakuwa kwa wapi? Sisi Islamu jamani. Na hata baba mtu akasema mimi sitaki mziki hapa, tutalipa hela zetu.
kwani ishi ni kilio, ni msiba huu. Huu ni msiba huu. Huu sio msiba, hii ni harusi. Wewe unamshinda shehe fulani, kwake watu walikesha usiku wanapiga ngoma. Wewe na shehe fulani. Kwani ushehe malaika? Ushehe ni malaika? Nani mwanadamu tu anaweza kukosea? Hapa ndio nafasi ya kwanza unaanza kumkaribisha shetani kwenye ndoa yako. Na kwa hilo mama zangu hamwezi kuambilika. Nimefungisha ndoa pahala hapa Mwanza. Nimerudi nimekaa nyumbani nikapigiwa simu shehe Amani, njoo. Nikaenda kwenye ile ndoa. Nikarudi, imefika wakati wa bibi harusi aingie kwenye gari aende kwake. Yule kijana amekuja na nguo, anasema badilisha avae jilbabu. Subhanallah, Mwenyezi Mungu alipita kati. Ile njoo ndoa ilikuwa inavutia. Unataka kumvalisha nini? Hayo manika, mtoto wangu sio manika. Hawezi kuwa. Ajifunika ule kama siwezi. Siwezi. Kama siwezi. Yeye anasema na mimi nataka mke wangu afanye kazi. Nataka afanye kazi. Mama anasema hawezi kufanya. Mama, huyu ni mke wangu. Hata kama ni mke wangu, huwezi kuvalisha manguo haya mtoto wangu. Nikafika pale, baba amekasirika, mama amekasirika. Wallahi wa billahi tallahi. Nauliza vijana, shida iko wapi? Shida kama tumeleta nguo hapa, wamvishe mke wetu amekataa. Wanataka nguo gani? Eti ama nguo yao yanakoja kwenye. Mama, nguo hizo zipo hizi hapa. Ndio binti nataka vae. Mvalishe. Mvalishe mama yangu. Nusu. Funga dogo lako. Kwani anavaa masaa mangapi? Tumetembea sana dakika 40 anaingia nyumbani kwako. Hata kwa nyumbani kwako. Wewe hata hujakabidhiwa. Unataka yani ndoa ife kwa sababu ya nguo? Unataka kumuonyesha nani kama wewe ni mtu barabara? Unataka kuonyesha nini? Ule mzee Sheikh Amani, wallahi nakushukuru. Hapa uko kusha kuwa hali mbaya, watu wanalia, mtoto wetu anaenda kwa mateso, anaenda kusha nguo ya ajabu, huyu atakuwa tena hatoki, atakuwa tena sipi. Yakazuka mambo mengi sana. Wewe mambadilishe avae mtandio wake mzuri. Twendeni. Twendeni. Twendeni.